Kwanza niseme ilikuwa ni bahati kwangu mimi kwenda kuripoti uchaguzi wa Marekani mwaka 2016 chini ya programu ambayo ilikuwa inaitwa US Election Tour. Binafsi nilianza safari yangu kwenda kuripoti katika jimbo la Ohio. Huko kuna kinyang'anyiro kikali kweli kweli kule. Donald Trump ndo anaingia pale na Madam Hillary Clinton. Mfumo wa uchaguzi wa Marekani una mambo mengi sana. Sikupata shida kabisa. Kwa sababu unajua wote tulikuwa tunapewa fursa sawa. Nilichojifunza zaidi kule ni speed ya waandishi. Kasi. Kwa sababu wakati mimi nilikuwa naendelea kusikiliza mgombea mwage sera afanye nini, afu baadaye nije kwenye laptop yangu niandike ni file ya habari, wale tayari walikuwa na mifumo system. Yani wakati mgombea anasema anachukua point moja kwa moja anaandikia kwenye laptop. Kwa mhariri anaichukua ile habari moja kwa moja pale. Sasa wakati wewe unakuja unaandika ile habari yako, labda unatafuta usuli wanaita background, ukiingia unakuta habari tayari ambayo wewe mwenyewe uko pale imeshaenda hewani, imeshachapishwa dakika 10 15 zilizopita. Kasi yetu kidogo ilikuwa ya konokono. Jambo la msingi sana kufahamu ni kwamba uchaguzi ni maisha, yani unahusisha vitu vingi sana. Ni vema tukapata muda kuwasikiliza wagombea wanasema nini, tufuatilie kwa undani sera, kwa sababu maamuzi watakayofanya pale watakapopata madaraka kwa namna moja ama nyingine yanaenda kuongoza namna tutakavyokuwa tunaishi. Uchaguzi ni zaidi ya kwenda kutumbukiza karatasi ndani ya box la kura.